Akasema unaona tu mwambie Mungu mimi girlfriend nikamwambia hapa inabidi tuende hivi na hivi. Lakini alikuwa kwa sababu ako na experience zaidi kuniliko mimi ndio naanza, aliniguide sana wakati tulikuwa tunaanza na tukaingia kwa studio tukafanya hiyo wimbo napokea kwako ikatokea. Na ndio hivyo. Na mara mingi sana, kabla tuende break, mara mingi sana unajua, kupata mwimbaji ambaye anatafuta mwimbaji fulani ndio awezi kufanya collab na yeye ni ngumu. Ni ngumu sana. Unajua unapata ni ya kwamba mimi mwenyewe nimeanza kuimba na kutafuta ndio na kumpata huyo pia inakuwa ngumu. inakuwa Unajua, ngumu sana imefika kiwango ambapo hata wasanii kufanya collab imekuwa ngumu kabisa. sana. Hiyo I don't know naelewa why. kabisa. Unapata yule mwimbaji ako hali ya juu, ameshafika juu, ule mwimbaji ako hapo ana request kabidi wa collab with you inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Yes, unaweza sema nini, Janet? Naweza sema inategemea na mtu mwenyewe. Siwezi nikalaumu wale waimbaji ambaye Mungu ameshawatengenezea za wakafika sehemu fulani, platform platform. fulani. Siwezi nikasema ya kwamba ni mbaya kukataa. Wakati mwingine Mungu, mtu anatunza anointing yako. Sababu ni yangu ya kusema hivyo ni unaweza ukafanya kolabo na mtu kesho unasikia ako na maneno mengi sana. Kuna vitu vingi sana ambayo inatokea ndani ya hiyo kolabo, ama kuna maneno mengi sana ambayo yanatokea nyuma ya hiyo. Na unakuta haswa sisi ambaye ni akina mama, unakuta wakati mwingine umeimba na kijana ambaye ni mdogo, tuseme kwa mfano, kwa mfano. kijana ambaye ni mdogo, na vijana saa zingine wanakuwa wamebeba scandals nyingi Mimi sana, sijui sana zinatoka wapi. sana. Ikiwa wewe ni mama umefanya naye kazi, wakati hizi scandals zinatokea nyingi, unaona kidogo ni kama inakudharalisha, Shusha. inakushusha chini. Kwa hivyo saa zingine badala ubaki kama umekwazika, kama unasikia vibaya, unasema wacha ni protect ile kazi Ile ambayo Mungu neema amenipatia, neema Mungu amenipatia nipatia. nifanye kazi bila kuangalia hizi vitu ambayo inakuja kando kando. Kando. Lakini pamoja na hayo, sisemi ya kwamba tukataze watu, nasema ya kwamba kabla wakija waimbaji ambayo wanaanza kazi ya Mungu wakija, tusikimbie kwa haraka kwa kusema siwezi fanya kazi na wewe, watu wanafanya hivi na hivi. Wacha tu consult na Mungu, tuulize Mungu ya kwamba na mtumishi wako amekuja, anataka tufanye kazi, naomba nipate neno moja angalau kutoka kwako nipase kufanya hii kazi. Wastani nyo na kaiga sungut kai chen indet ne mi chen yo mara ki chen mara mingi sana imi chi chen kolabo ako tu mogo se chika ina ile omune sugu yo aksugu no tan mara mingi sana mutu anataka kuchunga ile neema yake Mungu amempatia. You know, how much, and somebody said, grace is very expensive. It is. And the moment ukisha pata uitunze, Uitunze. usipo itunza, ikienda Iki, kurudi, ni inakuwa ngumu, ngumu ni sana. ngumu. Kwa hivyo inakuwa ndio sababu unaona watu Napata inakuwa hivyo, kuielewa, naielewa. unaielewa, unajaribu kutunza neema, na vile vile hatukatai ya kwamba huwezi kufanya, na nasema Mungu akupatie, akuongoze kwa ile kitu ambayo unataka kufanya. Kwa hivyo tena kuna kolabo mingi umefanya pia. Kuna Ilagosa Solomon, kuna huu mama anaitwa nani? This woman member na More of you. more of you, na kuna kolabo. You've done so many kolabo. So kuna At least there are Wisdom like four. four, na kwa hizo zote pia wamekutafuta, mauli watafuta. Kwa hizo zote wamenitafuta. Amen. Wamenitafuta kama ile ambaye tuko na, nafikiri hata watu waja, mimi nilikuwa nimesahau, nimesamehe. Wimbo ambaye tumefanya na Ilagosa na na Solomon Solomon Kubwa kubwa. ni wimbo ambaye hata kabisa ilikuwa imesharekodiwa, lakini nakumbuka kama wananipigia simu wakisema tumefanya hii kazi hapa, lakini tumefeel ya kwamba tungepata angalau sauti ya dada hapa katikati ingekuwa vizuri. Kwa hivyo ni kitu nilienda nikaongezea last minute. Video ilifanya, lakini ilichukua muda mrefu sana kabla iachiliwa, sijui nini ilitokea, lakini baadaye nikaona imeachiliwa. Ni wimbo moja mzuri sana. Umewahi kuicheza? Yes. Iko mzuri sana, nimeipenda. Yes. So hivyo ndivyo ilitokea, walinitafuta. Hizi collabs zote ambaye tumefanya, watu walinitafuta. Okay, asante sana. Machao ni tena na tena ni pona pokea kwako ni kiteni Janet Otino kupata Christina Shushu yegi wega kumi tena na nyine lel mpya sana ni mwe kule ni jaze ayegi wega utakuja kuongelelea ndio tuwe umbo wako mpya ili tuweze kubarikiwa pamoja. Amen. Sema MOFM ni nyotugul. MOFM ni ni nyotugul. nyotugul. Hashtag injili isonge mbele. Hashtag injili isonge mbele. Mbele.